Karibuni katika engo ujifunzaji kupitia channel yenu SN Graphics and Android Solution. Leo tutangazia maeneo saba ambayo ni lazima kuwa na kitambulisho cha taifa ili kuweza kuhudumiwa. Kaa karibu na channel yako SN Graphics. Kama uja subscribe, basi subscribe chini ya video hii ili usipitwe na chochote kile nitachokuwa na kuletea. Eneo la kwanza ni ajira serikalini. Kwa wale ambao ni wafanyakazi tarajali katika sekta mbalimbali nchini, iwe walimu, nesi, afya na maeneo mengine, wao watalazimika kuwa na kitambulisho cha taifa, na hii ni wakati wa kutuma maombi yao ya kazi, kama ambavyo wanapofanya kuambatanisha taarifa zao za vyeti vya taaluma na CV zao. Kwa hiyo ifahamike kuwa kitambulisho cha taifa kitatumika pia kama sehemu ya kiambatanisho. Lakini sehemu ya pili ni maombi ya leseni. Nafahamu kwamba mamlaka ya mapato Tanzania ndio ambao watoaji wa leseni mbalimbali za kibiashara na za vyombo vya moto. Hivyo pia ifahamike mchakato wa uombaji wa leseni utakulazimu pia kuwa na kitambulisho cha taifa ndipo uweze kuhudumiwa. Kwa hiyo unaweza kuona umuhimu wa pili wa kitambulisho cha taifa. Lakini eneo la tatu tunasema katika maombi ya passport. Kwa Watanzania ambao wanahitaji kufika ngambo au ghaibuni kwa kuvuka mipaka ya nchi, yani ile country boundary, kwa kufuata tena sheria, ima kwa ajili ya mambo ya kibiashara, masomo, ajira na vinginevyo, basi wao pia watahitajika kuwa na kitambulisho cha taifa wakati wanatekeleza mchakato wa kuomba pasipoti katika mamlaka husika. Sehemu ya nne ni usajili wa kadi za simu. Tulio wengi tunahisi kuwa labda huu ndio umuhimu mkuu zaidi kwamba kitambulisho cha taifa, lakini hii inatokana tu na wengi kuona kwamba mkazo uliopo katika sekta ya habari na mawasiliano kuhitaji watu kufanya usajili wa laini zao kwa kutumia ule mfumo wa vidole. Lakini pia ifahamike kwamba kitambulisho cha taifa kitatumika. Lakini sehemu nyingine ni sehemu ya usajili wa makampuni. Tunafahamu BRELA ndio ambao kwa Tanzania wanahusika na swala hili, na inatokana tu na mafanikio ambayo mtu anaweza akawa ameafikia katika masuala ya kimaendeleo, katika sehemu za kiuchumi na vinginevyo, na hujikuta kutaka kufungua kampuni yake binafsi. Kwa hiyo unatakiwa wakati unafuatilia mchakato uwe na kitambulisho cha taifa. Lakini eneo la sita ni katika umiliki wa ardhi. Suala la umiliki wa ardhi limekuwa na mkanganyiko sana katika jamii zetu, na hii inatokana na kutokuwepo na taarifa za uhakika wakati wa makabidhiano au manunuzi. Hivyo kitambulisho cha taifa ndicho kitakachoziba utapeli kwa wamiliki wa ardhi. Hivyo mamlaka husika itakuhitaji kuwa na kitambulisho wakati unafanya mchakato huu wa umiliki wa ardhi. Sehemu ya saba na sehemu ya mwisho ifahamike kwamba ni katika ajira za sekta binafsi. Kwa wanaohitaji kuomba kazi au ajira katika sekta zisizokuwa za kiserikali, pia watalazimika kutuma taarifa zao wakiambatanisha na kopi za kitambulisho cha taifa au taifa. Hivyo mashirika mbalimbali yatawaajiri wafanyakazi wao kwa kuzingatia hili. Kwa hiyo unaweza ukaona haya ndio maeneo saba muhimu ambayo kila mtu anatakiwa kuyazingatia ili awe na pale unapokuwa na kitambulisho cha taifa. Ushauri wangu ndio kama huu, unaweza kausoma, na kikubwa kwamba kama uja subscribe, subscribe, na kama una maoni, acha maoni yako hapa ndio SN Graphics and the Android Solution.